Akao zuri bado. Anaondoka tena kule sasa. Asec Mimosa. Asec tena. Bado anaondoka tena. Piga mpira kwa kinani kule, anaondoka anafunga safari. Simba wote kwenye mpira. Anamwacha nani kule kwa cross ndani kule, bado hajafanya nini kule, anakwenda. Anakataa kule kwa cross ndani hadi katika lango la Simba kule kwa wanaandika bao la kwanza hapa. Wanaandika bao la kwanza hapa. Ananyunyiza hivi. Nyunyizo. Asec Mimosa. Bao la kwanza. Asec Mimosa. Walitegeana hivi Simba Sports Club. Mkapigwa mpira ndani ule ukamkuta Kramo Audin. Akaweka kule kwa kimia. Simba Sports Club 0. Asec Mimosa 1. Kwenda kucheza. Piga tena pasi ile. Uza sema nini? Tulia. Yaula. Yao. Atoula. Yao atoula. Apiga mpira ule sasa kwake. Jezi namba 26 yule ni Singone Claude. Anaanza na Kolibali Soleimane. Cheza kule tena bado. Haya, anacheza tena kule pembeni. Hatari kuna nakimbia Joshua Ochenga Onyango anakaa uzuri. Bado anao mpira ule. Cheza mpira ndani ku. Anakuta nani kule? Haya. Kataa kule tena katika gol! Inaitwa mama mkanye mwanao. Wanatika bola pili hapa Asec Mimosa. Bonge moja la fataki. Aishi Manula kagaga tu kwa gara la nyonga. Hasalale. Simba 0. Asec Mimosa 2. Wakati wanashangaa, dhahma ikawajia. Mzaa, utani. Asalale, Kiaziz. Mchezaji hatari kulikweli, mchezaji kuchungwa. Anaandikia Asec goli la pili. Simba sifuri. Asec Mimosa, mbili. Haya, ndo kwanza limlima linakuwa lirefu kulikweli kama ilivyokuwa safari kutoka Tanzania hadi Benini.